Yes, kuna mpango wa serikali ambao tumeanza ya kupigana vita na mambo yanaitwa triple threats. Triple threats kwanza ni gender based violence, number 2 ni teen pregnancies, and number 3 ni re-emergence of HIV AIDS, especially among the teenagers that are young ones. So tumeona kwamba wakati mwingine lawama inakuja sana kwa serikali, lakini masuala mengine hasa ni ya kijamii. Kwa hivyo tunataka tuanze na jamii yenyewe na wale wanaohusika. Kwa sababu ndio tulaumu wengine, inaanza na individual, inakuja kwa familia, inakuja kwa society na community kuendelea mpaka kufika kwa serikali. Kwa hivyo tunataka to nip things in the bud, ni kuongea na wahusika wenyewe. Ndio maana tumeanza mpango wa kutembea kwa shule hasa za secondary, zile za kutwa, day mixed secondary schools. Tuongee na hawa wasichana na hawa wanawa vijana wanaume na wasichana. Tuwaeleze mambo jinsi ya kujikinga na mambo kama hayo, kwa sababu tunapoteza pesa nyingi sana wakati mtoto anasoma alafu anafika katikati anapata ujauzito, inabidi aende kae nyumbani tena kuanza kulea alafu tena arudi shule. Tunasema kwamba want to nip things in the bud, hizo tabia zikome, watu wajue kwa shule hakuna bibi ama bwana ya mtu. Pale ni mtu na dada na ndugu wamekuja pale kusoma. Na kila kitu iko na wakati wake. Kuna wakati wa kusoma, wakati wa urembo ni baadaye, wakati wa kuolewa na kuoa ni baadaye. Lakini husu wakati. Yeyote ambaye anaenda kumwambia msichana wa shule anampenda kwa sahihi akiwa shule, huo ni utapeli. Kwa hivyo ndio tunaongea na watoto wetu, wazazi wetu pia huko machifuto wanafanya baraza kueleza watu ili tuweze kukaa hii problem, ikiwezekana tupunguze hizi namba sana. Lakini iwapo itatokea, tena tunaamini Mungu wa second chance. Ya kwamba msichana kwa bahati mbaya apate ujauzito, tunasema kwamba aweze kuwezeshwa arudi shule, aendelee na masomo yake ili baadaye naye atafikie kipato cha kuweza kulea yule mtoto wake.